Janet Moraa, si jina geni kwa shabiki yote wa soka ya kinadada nchini. Moraa mwenye umri wa miaka 23 ni mchezaji tegemezi wa klabu cha Eldoret Falcons kinachoshiriki ligi kuu ya kinadada nchini na timu ya taifa kinadada Harambee Starlets. Nyota yake katika soka ilichomoza alipokuwa katika shule ya msingi nyumbani kaunti ya Nyamira, akisaidiwa pakubwa na nduguye aliyekuwa akisakata soka. Primary school, nilisoma Nyenago primary school. That's where nilianzia football. Then hiyo time nilikuanga nafuata bradhangu akienda kucheza, sometimes nampebea bag. Alipofika miaka 16 ndipo mwanga wake uliangaza zaidi. Nikajoin Starlets when I was in 16 years. Nilikuwa nacheza under 17. My first time ku travel kwenda Nigeria, tukawa tunacheza qualifiers AFCON, ilikuwa 2012. Moraa alitia kasi bidii yake uwanjani, hapa sasa kipanda ngazi na kujiunga na timu ya taifa kuu ya kinadada. Nikiwa form 3 nikakuwa nikichezea timu inaitwa St. John's Caroline. Hapo tulikongana games hapa Eldoret. From 10 ndo nikapatikana tena, kutoka hapo nikaitwa Starlet sasa senior team. Hata hivyo, kutoa kwake katika klabu cha Eldoret Falcons 2017 akukukua raisi. Tulikuwa tumeenda tournament ingine Sekava, ilikuwa si, I think ilikuwa Zambia. Tukaenda huko nikapata mchezaji mmoja anatoka hapa Eldoret, akaniambia so timu yenu juu imetolewa kwa league, so naweza join Eldoret, wako camp na ni timu yenye kwa league. Nikamwambia sawa, kama unaweza ni connect na coach. Yo mchezaji ndiye alileta hii Falcon. Na hii Falcon nimekaa tangu 2017. Up now niko tu Falcon. Hapa akibuka sasa kwa kifaa kikuu cha mashambulizi yaona Eldoret Falcons. Season ya 2018 I think nilikuwa top scorer, alikuwa amenishinda na bao mbili. Nilikuwa na 23 akiwa na 25. Makali yake yamekuwa moto kiasi cha kuvutia klabu cha kinadada cha Yanga Princes cha nchini Tanzania, hatua ambayo Moraa anasema mazungumzo na mchakato wa usajili yanaendelea na bado hawajafikiana kuhusu mkataba wa usajili, na hivyo basi yeye yungali mwana Falcons. Itakuwa mimi pia nikienda itakuwa ni motivation tu pia kwa wasichana wenye watabaki watibidii sana, alafu pia watapata timu za kuenda. Moraa ambaye anamshabikia sana mshambulizi wa PSG na Brazil Neymar anasema kuwa ili kufanikisha ndoto na malengo ya kuwa mchezaji bora, nidhamu na kujituma ni sharti vioane katika hatua zako zote uwanjani. Vitu zenye Neymar anafanya huwa ananipamba sana, na hizo skills zake, yanatamani utime nicheze kama Neymar.